Leo ni siku ya kuadhimisha utamaduni au huduma. Ndio mkanganyiko ambao umeshuhudiwa hii leo humu nchini, huku baadhi ya wakenya wakiamua tu kushukuru kuwa ni siku ambayo wamepata kupumzika. Mashirima Kapombea naarifu. Baadhi ya miji nchini ilisalia pweke kama ilivyo kawaida ya siku za mapumziko au maadhimisho fulani. Siku hii ya utamaduni ikiwapa wengi fursa ya kujituliza kutokana na pilka pilka za siku za kawaida licha ya mkanganyiko ulioko. Ni siku ya utamaduni au ya huduma? Kama citizen wa Kenya, kuna masiku zingine zinakuwa zinatushanganya. Kwa sababu siku ya leo, hata siku wanaelewa ni gani. Hata nilipokuwa naongea na wenzangu, tulikuwa tunashindwa siku ya leo ni gani. Na kwa nini tumekuwa na siku kumi mingi namna hii, zingine hata hazijulikani. Mitandaoni, baadhi waliingiza ucheshi kwenye mkanganyiko huo, huku wakishukuru tu kuwa ni siku iliyofanya wikendi kuwa ndefu. Hainisaidi juu huku, kama huku uptown, hakuna kazi na hakuna watu. Kama leo tumefungua, lakini hata bado hatujauza. Kulingana na sura ya pili ya katiba kipengee cha 9 aya 3, siku za kitaifa ni tatu tu. Siku ya madaraka ambayo huadhimishwa Juni mosi, siku ya mashujaa huadhimishwa Oktoba 20 na siku ya jamhuri huadhimishwa Disemba 12. Hata hivyo, mnamo Disemba 19 mwaka 2019, Ikulu iliarifu umma kuwa kikao cha mawaziri kilichoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kiliidhinisha kubadilishwa kwa jina la sikukuu ya Moi ambayo iliadhimishwa Oktoba 10 kila mwaka kuwa Huduma Day. Hii ilikuwa hatua ya kutekeleza pendekezo la marehemu Rais mstaafu Daniel Arap Moi kuwa iwe siku ya kujitolea kutoa huduma bila malipo. Wakati huo huo, baraza hilo la mawaziri lilipendekeza tarehe 26 Disemba kuwa Utamaduni Day. Lakini kwa sababu siku hiyo inaadhimishwa ulimwenguni kama siku ya Boxing Day, Oktoba 10 ikaidhinishwa kuwa Utamaduni Day. Hivyo, azimio la kuwepo na siku ya huduma ikaambulia patupu. Yote tisa, kumi ni kuwa, hakuna yeyote anayechukia siku ya ziada ya mapumziko. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.